Bwana Mpemba usimfundishe jambo bwana. Ah, ukimfundisha hao jamaa bwana hao. Wapemba. Hey, alafu vichwa vyao vizuri hao jamaa. Kuwafundisha vitu hao bwana mara tena ndo basi. Kumbe huna haja ya kwamba usimfundishe Mpemba, tumtaki kumfundisha yoyote na uchoyo ulio nao. Tuko pamoja. Tunayasema hayo kwa haki. Hatusemi kwa upendeleo. Ndugu zetu Wapemba wametulia vichwa vyao vizuri. Kila mmoja Mungu amjalia yake. Wazanzibari si kama labda mapepe tu kwa hapa Unguja eh? Lakini kila mmoja ana sifa yake. Pemba alhamdulillah, lakini na hasadi ipo kuanzia huko Pemba kupigwa kitu. Tunamwona anasema peke yake. Ndio baadhi ya watu wanasema Pemba ni kisiwa cha majini. Waacha uongo wewe. Katika jini labda mmoja wewe.